katika Yatta Canal. Saa hii nimekuja mpaka intake. Ukweli ni kwamba Thika River haina maji, imekauka sana. So naomba tu watu wetu tafadhali tuvumilie na tuone wale watu wanatumia maji mingi kunyunyizia mashamba yao. Tafadhalini mregulate, muwe mnanyunyizia usiku na mchana, mnaachia hii maji teremke, angalau watu wale wako chini Matu na kwenda saidizo za chini Kaluluene at least wapate maji ya kunywa. County government na national government na uongozi wowote wa county hili la Machakos tutaenda kushirikiana tuone ya kwamba hii Yatta Dam imejengwa na tuapili, kwa sababu rais wa sasa tulikuja hapa na yeye anajua hili jambo. Najua tukimwendea hii ikitengenezwa food security itaenda kuongezeka, na hili damu hapa itasaidia kaunti ya Kiambu, itasaidia kaunti ya Murang'a, itasaidia kaunti ya Machakos, na kwenda chini maji ikiingia katika kanao hili itateremka chini iende ifikie watu wa Kitui na iende chini ifikie watu wa kaunti ya Makueni. Hivyo basi huu ni mradi wa maana sana. Niombe serikali kuu uiangalie tena na uiangalie sana, kwa sababu hili jambo ni jambo limetusumbua, na kulikuwa na kesi saa hii hakuna. Ile imebakia ni kutengeneza ili siranga ambayo itaenda kusaidia pakubwa sana hizo kaunti 5 nimesema.